Yo, niaje majama. Mr. No Content hapa, nimerudi na content moto ama subscribe dude, it's for free. Aje. Hey. Sema hey. Noma. Sema Mr. No Content. Mr. No Content. Rada bro, umebonda aje. Jana kupewa. Umbo. Uko fiti? Uko fiti lakini mpesa inasama vibaya we. Na Mr. Waveman. Content nae unanga. Ina no mandoma naitwa Mr. No Content. So guys, stay tuned. Leo tunafanya kiso grab. Kiso slap. Check it, napiga. Ati nasema aje? Kiso slap. Sasa unacheki majamaa, utakuwa na flip coin, unaekwa bare. Nene nataka tupige demo na yeye hapo hapa. Twende kwa demo tupige demo. Sasa tupatane mbele. Pup. So madam mnifuate. Yo ni aje? Ni aje? Suni jibu tu. Poa. Kofiti bro. Niko chonjo bwana. Niko chonjo. Hii leo ni game ya madem, saa. Au ni uni manzi yako? Sasa. Zi. Sasa hii ni game ya madem. Niko na doctor na yeye. Haya. Hapa kuna kiso slap. Sus kiza unacheka nini? Sasa hapa niko na coin. Wewe nyamaza eh. Sasa hapa niko na coin saa. Ndio hii head, ndio hii tail saa. Unachagua side unataka. Unataka gani? Simize mtu. Sujibu. Head. Unataka hii head saa. Na mimi nimechagua tail saa. So ikianguka kwa head unaniweka slab. Ikianguka kwa tail unanikisa hapa kwa cheek saa. Ikianguka kwa head na slap. Ikianguka kwa head na ni slap. Alafu na ikianguka kwa tails na nipe hapa saa. Sikia. Hiyo ni tail tayari. Mbona umetana? Sijatani kitu. Nimeamka leo umetana. Yeah. Nirudi. Sijatani. Shika. Ndio hiyo tail. Check nipe. Hujafanya vizuri, rudia. Hujafanya vizuri, wallahi hujafanya vizuri. Rudia. Samtang. Rudia. Tulia, hii ni mic. Rudia. Wewe, usicheze. Kata.